Basi na mimi nikimaliza hapa inakaribisha marafiki zangu ambao tunaweza kusafiri pamoja kwenye kupana wingu ungo. Karibu. Nawapenda. Ana uenda ukinifuatilia kitakacho kupata ndio kitakuleta kanisani. Haleluya. Najua wengine mpaka kiwakute kitu ndio nasema sasa hapa nimenyosha mikono. Haleluya. Kwa hiyo niko wazi tu, kwa hiyo karibu. Nikishuka hapa beba matunguli, ambie mzee wa mtahu wa matamba kwamba Cassian ameanza safari. Tunafanyaje? Twende pamoja. Huenda ikawa njia ya kukufanya uokolewe. Haleluya. Inawezekana ikawa njia pekee ya kukurudisha matamba, alafu wakuombe, wakusalie sala ya toba, tuchome matunguli, na askofu yuko hapa atanipigia simu na mimi nitamshukuru Bwana kwa majeshi yake. Kwa hiyo karibu sana. Kama mko hapa mnyoshe mkono tu. Hayupo? Basi tutawasiliana baadaye hapo. Sasa ninaondoka hapa, ninayo seminar ambayo ninakuwa nayo Dar es Salaam pale, na ndio maana nimeona niende jioni ya leo. Tuna kazi bado, safari inaendelea, kwa ndio maana ninashuka na kuondoka. Lakini sasa ninaomba unipatie wimbo kidogo, wala usinyanyuke, natafuta utulivu. Baada ya hapo nitaenda kufundisha kidogo, alafu moja kwa moja tutaendelea. Play. Akasema kwa ishara hii sitawaangamiza kwa maji tena. Kwa hiyo bali tutaangamizwa kwa moto, na moto wake utakuwa moto zaidi ule wa Sodoma. Sahini ishara imeonekana kuwa Mungu alisema pinde wa mvua huo unamaanisha ahadi zake ni za kweli. Kwa hiyo hata kama kurudi kwake, atarudi na tutamuona katika mawingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya makutano. Mbona kama mmelala, muulize jirani yako, wewe unachekeaje wapi? Mbona umenuna kwenye mkutano? Ongeza makofi kwa Yesu na vigeregere. Kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya Jumapili ambayo ametukusanya tena hapa. Wengi ambao hawakuhudhuria katika siku kadha wa kadha, lakini leo wamehudhuria. Kwa ni jambo kwangu na mshukuru Mungu sana kuona marafiki ambao sikuona tunaanza mkutano mpaka leo. Kwa neema imewachagua pia leo uweze kusikia ujumbe wa mwisho wa ulimwengu ili upate kutengeneza katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki na ujipongeze kwa makofi uliyotika hapa. Makofi kwa Yesu kabisa. Lakini mwisho nipende kushukuru viongozi wote wa mkutano, kuanzia kwa askofu ambaye amehakikisha kwamba mkutano unaenda vizuri, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi, amesimamia na kuweka mazingira vizuri na mkutano umefanikiwa kufika vizuri Jumapili. Kwa tumpongeze sana askofu kwa ujasiri wake. Kwa namna ya kipekee tumongezea makofi Yesu Kristo kwa ajili ya askofu. Na nishukuru pia kwa fundi mitambo wangu ambaye amepambana kwa namna anavyoweza. Umeme umesumbua, lakini kwa namna Mungu amemjalia
bado wamejitahidi atumia generator, lakini vyombo vimeendelea kupeleka sauti mbali sana. Kwa hiyo tumpongeze pia, Mungu akubariki sana fundi mitambo. Na watumishi mbalimbali walioko huko nyuma ambao wameshiriki, Mungu awabariki sana. Nimeona mtumishi wa Mungu amenikumbusha utumishi mkubwa sana. Niliwahi kukutana na mtu mmoja ambaye alikuja kwenye mkutano akiwa na bendera ya Israel. Kwa mara ya kwanza nilitaka kujua kwa nini bendera ya Israel. Kwa hiyo mtumishi alichukua masaa matatu nikisemezana naye nipate kujua kwa nini bendera ya Israeli. Lakini baada ya hapo nikawa nimefahamu imani inayohusishwa na bendera ya Israeli. Lakini nimemwona hapa mtumishi na yeye amevaa bendera ya Israeli kama makanisa mengine yawezavyo kuweka bendera ya Israeli. Nikakumbuka huyo mtumishi, nikasema nimebarikiwa kumwona mtumishi hapa pia naye yuko anapeperusha bendera ya Israeli. Mungu akubariki sana rafiki, ubarikiwe. Lakini pia watu wengine ambao wako hapa, watumishi wa Mungu, wachungaji FPST, imebarikiwa. Mzee wangu, Mungu akubariki. Kanisa hili nalo linajitahidi kuzuia miingiliano. Lakini niseme tu kwamba Mungu azidi kuwatia nguvu, maana bila Yesu mambo ni mazito sana. Shukuru Mungu, kanisa hili bado nalo linajishikilia. Inasema hiki hapana, ila ninawaombea muendelee kupanchi hizi vita za shetani. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu awabariki sana viongozi mlioko hapa nyuma, Mungu awabariki sana. Na pengine kabisa viongozi wetu wa serikali ambao wameweza kutukubalia, tumeanza mkutano vizuri, tumehubiri mpaka sasa hivi tunakaribia mwisho. Mungu apate kuwabariki sana. Mungu amekuwa ni mwaminifu kuhusiana na hali ya hewa. Wakati tunamaliza ibada pale ndani, mvua ilikuwa ilikali, inaonyesha inaweza kashuka, lakini Mungu ni mwaminifu kwa kwenye maombi kwamba basi Mungu jalia ujumbe uliosalia watu hawa wausikie. Mungu amekuwa mwaminifu, japokuwa kuna manyunyu, lakini Mungu ameendelea kuwa mwaminifu ili usikie ujumbe huu. Haleluya, haleluya. Ongezea Yesu makofi tu. Basi na mimi nikimaliza hapa, inakaribisha marafiki zangu ambao tunaweza kusafiri pamoja, wenye kupana wingu ungo, karibu. Nawapenda. Ana uenda ukinifuatilia, kitakacho kupata ndio kitakuleta kanisani. Haleluya. Najua wengine mpaka kiwakute kitu ndio nasema sasa hapa nimenyosha mikono. Haleluya. Kwa hiyo niko wazi tu, kwa hiyo karibu. Nikishuka hapa, beba matunguli, ambie mzee kwa mtahu, kwa matamba, kwamba Cassian ameanza safari. Tunafanyaje? Twende pamoja, huenda ikawa njia ya kukufanya uokolewe. Haleluya. Inawezekana ikawa njia pekee ya kukurudisha matamba, alafu wakuombee, wakusalie sala ya toba, tuchome matunguli, na askofu yuko hapa atanipigia simu, na mimi nitamshukuru Bwana kwa majeshi yake. Kwa
hiyo karibu sana. Kama mko hapa mnyoshe mkono tu. Hayupo. Basi tutawasiliana baadaye hapo. Sasa ninaondoka hapa, ninayo seminar ambayo ninakuwa nayo Dar es Salaam pale, na ndio maana nimeona niende jioni ya leo. Tuna kazi bado, safari inaendelea, kwa ndio maana ninashuka na kuondoka. Lakini sasa ninaomba unipatie wimbo kidogo, wala usinyanyuke, natafuta huo utulivu. Baada ya hapo nitaenda kufundisha kidogo, alafu moja kwa moja tutaendelea. Play. Paschal Cassian, sauti ya mtu aliyekana. Unaweza kupiga tu makofi hapo ulipo. Kwanza nashukuru Mungu wangu. Kwanza nashukuru Mungu wangu. Umenitosha kwenye jaribu. Umenitosha kwenye vita hii. Kwanza nashukuru Baba yangu. Sit down, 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 sit down
shetani nasema hebu piga tu makofi juu kama na wewe unamaanisha kumtumikia Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sitarudi, sitarudi, sitarudi.